Jambo na habari za mchana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo. Tunawakaribisha kuungana nasi katika matangazo yetu ya mchana wa leo tarehe 19 za mwezi wa Septemba 2026. Na kila siku tuendelea kujuza kwamba Kivu News Info tuendelea kuwaletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio kwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla chochote kile ningekuomba na kusifu kitu kimoja. Hakisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha nyingine nasema kujabone, kueme vile na kupartage kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama taruta kumeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ya kila siku kwa shati na kuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi naendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikiliza ukiwa sehemu gani, naomba ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teloje Longa, basi nakualika kuona mimi mwanzo hadi mwisho matangazo yetu ya mchana leo kwa tarehe 19 za mwezi wa Septemba 2026. Nini Kivu News Info, sauti ya wananchi, basi karibu tukupashe. Mwaka mmoja baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya Washington yalikuwa kitajwa kama tumaini jipya la kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tathmini ya sasa inaonyesha tofauti na hali ilivyo. Amani ya kudumu bado haijapatikana, mapigano yanaendelea katika maeneo kadhaa, na kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda ambako kulikuwa sehemu muhimu ya makubaliano hayo bado haijathibitishwa wazi. Makubaliano hayo yalisainiwa tarehe 27 Juni mwaka 2025 chini ya usimamizi wa Marekani. Alikuwa ameibua matumaini makubwa kwa mamilioni ya wananchi wa mashariki mwa Kongo walikuwa wakichoshwa na vita vya muda mrefu. Lakini sasa huku mwaka mmoja unakaribia kutimia, maswali yanaongezeka kuliko majibu. Mapema mwezi huu, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Marco Rubio alitangaza mbele ya wabunge wa Marekani kwa Washington inatarajia kuona kuondoka kwa majeshi wa Rwanda kutoka mashariki mwa Kongo katikati ya mwezi Julai mwaka 2026. Kauli hiyo inaonekana kama ishara shinikizo jipya kutoka kwa Marekani kwa Kigali ili kutekeleza ahadi zake. Hata hivyo, siku zinavyoendelea kuyoyoma bila dalili zozote za wazi za utekelezaji wa hatua hiyo. Badala yake, hali ya usalama mashariki mwa Kongo inaendelea kuwa ya wasiwasi. Katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini na Kusini, mapigano bado yanaripotiwa huku maelfu ya wananchi wakiendelea kuishi katika mazingira magumu ya kibinadamu. Kinachozidi kuwapa wasiwasi viongozi wa Marekani ni hofu kwamba huenda kukawa na kile kinachoitwa kuondoka kwa sura tu, ambako wanajeshi wanaweza kubadilisha utambulisho wao bila kuondoka kabisa katika eneo la mapigano. Ndio maana Marco Rubio anasisitiza kuwa Marekani haitaki kuona hali ambayo wanajeshi wanabadilisha tu sare na kuendelea kuwepo chini ya mazingira mengine. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashaka pia yanaendelea kuwepo. Kinshasa inaonekana kutokuwa na uhakika kuhusu kama ratiba inayowekwa na Washington itaweza kuheshimiwa. Huku makubaliano yakitimiza mwaka mmoja, viongozi wengi wa Kongo wanaamini kuwa matukio yanaonekana ardhini ndio yanatakayokuwa kipimo cha kweli cha mafanikio ya makubaliano hayo. Wakati huo mamilioni ya wananchi wanaendelea kulipa gharama ya mgogoro huu. Watu wengi wameachwa bila makazi, wengine wamepoteza ndugu zao na jamaa zao, huku shughuli za kijamii na kiuchumi zikiendelea kudorora katika sehemu kubwa ya mashariki mwa nchi. Sasa macho yote yanaelekezwa kwenye tarehe 27 Juni mwaka 2026, siku ambayo makubaliano hayo yanatimiza mwaka mmoja kamili. Je, Washington itaendelea kuwa na subira? Je, shinikizo la kidiplomasia litatosha kuleta mabadiliko yanayosubiriwa, au dunia itashuhudia mwaka mwingine wa ahadi zisizotekelezwa? Kwa sasa jambo moja linaonekana wazi: mwaka mmoja baada ya makubaliano ya Washington, amani ya kudumu bado haijafikiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na suala la kuondoka kwa wanajeshi wa Rwanda linaendelea kwa kitovu cha mjadala mikubwa ya diplomasia katika ukanda wa maziwa makuu. Hali ya usalama katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini inaendelea kuzua wasiwasi mkubwa baada ya kuripotiwa kwa tukio jipya la shambulio dhidi ya gari ya mizigo katika hifadhi ya taifa la Virunga, eneo ambalo kwa sasa linaripotiwa kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, tukio lilitokea siku ya jana Alhamisi tarehe 18 Juni, wakati lori aina ya Fuso ilikuwa ikisafirisha ambao ilikuwa ikipita katika mojawapo wa njia
zinazopatikana ndani ya hifadhi ya Virunga. Gari hilo lilikuwa kielekea katika moja ya vituo vya biashara vya eneo hilo kabla kukumbana na watu wenye silaha ambao walilivamia kwa ghafla. Mashuhuda wa tukio wanasema kuwa washambuliaji walijitokeza kwa ghafla na kuanza kufyatua risasi kuelekea kwenye lori hilo, alisababisha taharuki kubwa kwa waliokuwemo ndani ya gari. Milio ya risasi ilisikika katika eneo hilo kwa muda, huku madereva na wasaidizi wao wakijaribu kuokoa maisha yao. Baada ya kushambulia kwa risasi, watu hao wenye silaha walijaribu pia kuchoma moto lori hilo kwa lengo ambalo bado halijafahamika wazi. Hata hivyo, jaribio hilo halikufanikiwa na gari hilo alikungua kama walivyokuwa wamekusudia. Katika vurugu hizo, watu walikuwa ndani ya lori hilo walifanikiwa kutoroka na kujinusuru kabla ya hali haijawa mbaya zaidi. Mpaka sasa kuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya watu waliokuwemo ndani ya gari hilo wala kuhusu uwepo wa majeruhi au watu waliopoteza maisha yao katika tukio hilo. Baada ya kushindwa kutekeleza mpango huo wa kutekeleza lori hilo, washambuliaji walikimbia kutoka eneo la tukio na kutokomea kusikojulikana. Hadi sasa hakuna kundi ambalo limejitokeza kuhusishwa na shambulio hilo. Tukio linaongeza orodha ya matukio ya ukosefu wa usalama yanaendelea kuripotiwa katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini licha ya kuwepo kwa udhibiti wa makundi yenye silaha katika sehemu mbalimbali za mkoa huo. Barabara zinazopitika katika hifadhi ya Virunga zimekuwa muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa na shughuli za kiuchumi, lakini mara kwa mara zimekuwa zikikumbwa na vitendo vya uvamizi wa magari, uporaji na mashambulizi dhidi ya wasafiri. Wakazi wa maeneo karibu wanaeleza kuwa matukio ya namna hii yanaendelea kuathiri biashara na usafirishaji wa bidhaa, huku wafanyabiashara wengi wakihofia kutumia baadhi ya njia kutokana na hatari za kiusalama. Wanasema kuwa mazingira haya yamechangia kupanda kwa gharama za usafiri na kuathiri shughuli za kiuchumi zinazotegemewa na maelfu ya wananchi. Kwa upande mwingine, mashirika ya kiraia na viongozi wa jamii wanaendelea kutoa wito kwa kuimarishwa kwa ulinzi wa raia pamoja na usalama wa barabara zinazounganisha maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini. Wanasema kwa usalama wa wasafiri na wafanyabiashara ni muhimu ili kurejesha hali ya kawaida katika eneo ambalo limeathiriwa kwa muda mrefu na migogoro yenye silaha. Wakati uchunguzi wa tukio ukiendelea, wananchi wanaendelea kusubiri hatua zitakazochukuliwa ili kubaini wahusika wa shambulio hilo na kuzuia matukio kama hayo kujirudilia. Tukio linaonyesha kuwa changamoto ya usalama bado ni kubwa katika baadhi ya maeneo mashariki mwa Kongo, ambako raia wanaendelea kuishi katika mazingira ya tahadhari kutokana na vitisho vinavyotokana na makundi yenye silaha. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaendelea kuonyesha dhamira kupambana na uchafu wa mazingira na kurejesha nidhamu ya kijamii katika mji mkuu wa Kinshasa. Hatua inaonekana kupitia matayarisho ya kupelekwa kwa maelfu ya vijana waliopatiwa mafunzo maalumu ya uzalendo na huduma kwa taifa chini ya mpango wa Service National. Akizungumza kwa mara ya kwanza tangu ateuliwe kuwa kiongozi wa kikosi cha kazi kinachosimamia usafi na urekebishaji wa mazingira ya kijiji la Kinshasa, Luteni General Jean-Pierre Kasongo Kabwike alitoa ujumbe wa takriban vijana 5,000 waliomaliza mafunzo yao katika kituo cha Makanyema Kasese. Hafla ilifanyika siku ya jana Alhamisi tarehe 18 Juni. Ilikuwa na kihistoria kwa vijana ambao zamani walihusishwa na vitendo vya uhalifu na utovu wa nidhamu, lakini sasa wamegeuka kuwa nguvu kazi na utarajiwa kushiriki katika maendeleo ya taifa. Katika hotuba yake, Luteni Jenerali Kasongo alisisitiza umuhimu wa uzalendo, nidhamu na wajibikaji wa kujitolea katika kutumikia nchi. Alieleza kuwa vijana wamepata mafunzo ya miaka miwili iliyowajengea uwezo wa kuwa raia wema na watumishi wa taifa na uwezo wa kushiriki kamilifu katika miradi ya maendeleo. Kwa mujibu wa mpango huo, vijana hao wote watawasili mjini Kinshasa kuanzia mwisho wa wiki, ambako watapangwa katika maeneo mbalimbali ya jiji kwa ajili ya kushiriki katika shughuli za usafi wa mazingira, ukusanyaji wa taka, uboreshaji wa maendeleo ya umma pamoja na kazi nyingine zinazolenga kuboresha sura ya mji mkuu huu. Serikali inaamini kuwa ujio wa vijana hao utatoa mchango mkubwa katika juhudi za kuifanya Kinshasa kuwa safi zaidi, salama zaidi, yenye mazingira bora kuwa kwa wakazi wake. Kwa miaka kadhaa, jiji hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto ya usimamizi wa taka na uchafu wa mazingira kutokana na ongezeko kubwa la idadi ya watu. Jambo lingine muhimu ni kwamba vijana hao sasa wamepewa hifadhi ya watumishi wa umma kupitia Service National. Hii ina maana kuwa wanafanya kazi rasmi chini ya serikali na watanufaika na haki mbalimbali zinazotolewa na watumishi wa umma. Katika hatua ya kwanza, kila mmoja wao atakuwa amepokea mshahara wa pesa za Kongo 500 kila mwezi. Hatua inatazamwa kama njia ya kuhamasisha vijana kujikita katika hali ya uhalali na kuachana kabisa na tabia zinazokuwa na uhusiano na vitendo vya uhalifu hapo awali. Mpango huu unaonekana kuwa sehemu ya mkakati mpana wa serikali ya kuwabadilisha vijana walikuwa katika mazingira hatarishi na kuwapa nafasi ya kushiriki katika ujenzi wa taifa. Badala ya kuwa chanzo cha matatizo katika jamii, sasa wanatajwa kuwa washiriki wa maendeleo na mabalozi wa mabadiliko chanya
afya nchini. Kwa wengi huu ni mfano wa namna mafunzo, nidhamu na uwekezaji wa vijana vinaweza kubadilisha maisha ya watu na wakati huo kutoa suluhisho kwa changamoto za kijamii na maendeleo zinazolikabili taifa. Wasiwasi mkubwa unaendelea kuongezeka miongoni mwa wakazi wa mji wa Goma, hasa katika manispaa ya Nyiragongo, kufuatia madai ya kuwepo kwa operesheni mpya ukaguzi wa hati za viwanja unaofanywa na watu wanaojitambulisha kuwa viongozi wa waasi wa M23. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa kutoka kwa wakazi na wanaharakati wa haki za binadamu, hali imezua hofu kubwa kwa familia nyingi ambazo tayari zimeathiriwa na miaka mingi ya migogoro, vita na ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Wengi wanasema hawana uhakika kuhusu hatma ya mali zao, wakihofia kupoteza viwanja na nyumba zao wanazozimiliki kwa muda mrefu. Mwanaharakati wa haki za binadamu Patrick Riki Paluku Kombi ameeleza kuwa katika siku za hivi karibuni baadhi ya watu wanaojitambulisha kama viongozi wa mitaa wamekuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali ya Nyiragongo na Goma wakitaka wananchi waoneshe hati zao za viwanja. Sababu hili tolewa ni kwamba kutafanyika zoezi la kuandikisha upya na kubadilisha namba za viwanja kabla ya kutolewa kwa hati mpya. Hata hivyo, ameelezwa washawishi wakazi wengi ambao wanaendelea kuonyesha mashaka makubwa kuhusu lengo halisi la zoezi hilo. Baadhi yao wanafia kuwa huenda hatua hiyo na ikawa mwanzo wa mpango wa kuwanyang'anya mali zao na kuwafanya walipe tena viwanja ambavyo tayari ni mali zao. Mkazi mmoja wa Goma ambaye hakutaka jina lake litajwa amesema kuwa yeye pamoja na majirani zake wameombwa kuwakilisha nyaraka zote za umiliki wa viwanja vyao bila kupewa maelezo ya kutosha kuhusu matumizi ya taarifa hizo. Wanatuambia tutoe hati zetu, lakini hatuelewi kwa nini. Tunahisi kama kuna jambo linaloandaliwa nyuma ya pazia. Wakati watu wengi wanaogopa kwamba kesho hawataambiwa walipe tena ili waendelee kuishi kwenye viwanja vyao vyenyewe, amesema. Bana hofu hiyo, wakazi wengine wanadai kuwa baadhi ya watu wenye nyadhifa za kijeshi au kisiasa wamekuwa wakijitokeza kuna kudai kuwa viwanja fulani ni mali zao. Baada ya madai hayo, wenye nyumba au makazi walikuwepo wanaombwa kulipa fedha ili waendelee kuishi katika maeneo yao. Madai hayo yamezidisha hofu miongoni mwa wananchi ambao tayari wanakabiliwa na changamoto nyingi zinazotokana na hali ya usalama isiyo imara. Wengi wanaona kama bila ulinzi wa kutosha wa sheria wanaweza kupoteza kila walichojenga kwa miaka mingi. Mashirika mbalimbali ya kutetea haki za binadamu yamekuwa kionya mara kwa mara kuhusu hatari ya uporaji wa ardhi katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro ya silaha. Kulingana na mashirika hayo, ukosefu wa taasisi imara za usimamizi wa ardhi unaweza kuacha wananchi katika mazingira magumu na kuwanyima haki zao za msingi. Kutokana na hali hiyo, wakazi wa Goma na Nyiragongo wanaeleza wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jumuiya ya kimataifa ili kuchukua hatua za haraka za kulinda haki za umiliki wa ardhi. Wametaka sauti zao zisikike na kuhakikisha kuwa hakuna wananchi anayepokonywa mali yake kiolela. Kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni serikali pekee kupitia idara husika za ardhi na simamizi ya hati ya mali nosimika ndiye yenye mamlaka ya kusimamia usajili wa viwanja na upangaji wa namba za maeneo. Alio anafanya maswali mengi kuendelea kuulizwa kuhusu uhalali wa operesheni hiyo na ripotiwa kufanyika kwa saa katika baadhi ya maeneo ya Goma na Nyiragongo. Hali ya ardhi katika mji wa Goma inaendelea kuwa chanzo kikubwa cha wasiwasi. Baada ya miaka ya vita, maelfu ya watu wamepoteza nyaraka zao za umiliki, wakati wengine wakilazimika kukimbia makazi yao kutokana na mapigano. Kwa wengi kupata uhakika wa kuendelea kuishi katika nyumba zao sasa kumekuwa mapambano ya kila siku. Wananchi wanaendelea kusubiri maelezo ya wazi na hatua madhubuti zitakazoweza kurejesha imani na kuondoa hofu na uzidi kutanda katika mji huo. Kwa sasa jambo moja linaonekana wazi, swala la umiliki wa ardhi limekuwa moja ya changamoto kubwa zinazowatia wasiwasi wakazi wa Goma na Nyiragongo katika kipindi hiki cha migogoro inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imechukua hatua mpya katika mapambano dhidi ya mlipuko wa Ebola unaendelea katika mkoa wa Ituri kwa kutangazwa kuongezwa maradufu kwa posho ya wahudumu wa afya wanaohusika moja kwa moja na huduma ya wagonjwa. Tangazo limetolewa na waziri wa afya umma wa Kongo Roger Kamba wakati wa ziara yake mjini Bunia alipokutana na timu za wahudumu wa afya wanaoshiriki katika juhudi za kudhibiti ugonjwa huo hatari. Kauli yake ilivutia hisia za wengi waliposema kuwa ameagiza posho za wahudumu wote waliopo mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya Ebola kuongezwa mara mbili. Hatua imekuja wakati ambako wahudumu wa afya wamekuwa wakilalamika mazingira magumu ya kazi pamoja na changamoto zinazowakabili katika kukabiliana na mlipuko huo. Serikali inaamini kuwa kuongeza posho kutawapa motisha zaidi wale wanaojitolea kila siku kuwahudumia wagonjwa huku wakihatarisha maisha yao. Mlipuko wa Ebola ulitangazwa rasmi tarehe 15 Mei mwaka 2026 na tangu wakati huo hali imeendelea kuwa ya kutia wasiwasi.
Takwimu zinaonyesha kuwa ndani ya siku 33 tangu kutangazwa kwa mlipuko huo, mkoa wa Ituri tayari umerekodi visa 827 na vilivyothibitishwa. Kati ya visa 896 vinaripotiwa nchini kote, hali inayofanya Ituri kuwa kitovu kikuu cha maambukizi ya ugonjwa huo nchini. Changamoto kubwa zaidi ni kwamba aina ya virusi vinavyozunguka kwa sasa ni bondibongyo, aina ambayo hadi sasa haina chanzo wala tiba maalumu inayotambulika. Hali hiyo imeweka wahudumu wa afya katika mazingira magumu zaidi, huku wengine wakitegemea mbinu za kawaida za matibabu na uangalizi wa wagonjwa ili kuokoa maisha. Katika kituo cha matibabu cha Ebola cha Rwampara, ambacho kwa sasa ndicho kituo kikuu kinachopokea wagonjwa, wahudumu wa afya endelea kupokea wagonjwa wapya kila siku. Kutokana na ongezeko la wagonjwa, mahema ya dharura yamelazimika kusimikwa mwezi huu wa Juni ili kuongeza uwezo wa kupokea wagonjwa zaidi. Kwa kuongeza posho za wafanyakazi, serikali inalenga kuhamasisha kuendelea na kazi yao licha ya mazingira magumu wanayokabiliana nayo. Pia hatua nyingine inalenga kuzuia tatizo la wataalamu wa afya kuacha kazi au kataa kupelekwa katika maeneo yanayoathiriwa zaidi na ugonjwa. Kwa miaka karibu 13 mkoa wa Ituri umekuwa kikumbwa na migogoro ya usalama ambayo tayari imeathiri sekta ya afya. Kutokana na hiyo, wataalamu wenye ujuzi wamekuwa wachache katika maeneo mengi. Mlipuko wa Ebola umeongeza mzigo wa kufanya kazi wahudumu wa afya katika kwa kuwa mgumu zaidi. Hata hivyo, licha hatua ya kuongeza posho, changamoto nyingine bado zinaendelea kuwepo. Wahudumu wa afya wanaripoti upungufu mkubwa wa vifaa muhimu vya kazi. Kwa mfano, katika kituo cha Rwampara kuna ambulensi moja tunaohudumia wagonjwa wote wanaopelekwa kutoka maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa. Barabara nyingi zinaelekea kwenye maeneo yenye wakimbizi ni mbovu, jambo linalochelewesha usafirishaji wa wagonjwa na kuongeza hatari kwa wahudumu wa afya pamoja na wagonjwa wenyewe. Wengi wanaamini kuwa fedha pekee haziwezi kutatua tatizo ikiwa vifaa vya kutosha, magari ya huduma dharura na miundombinu bora haijapatikana. Maana changamoto za kiufundi vya wahudumu wa afya pia wanakabiliwa na changamoto za kutowashawishi wananchi kushirikiana na juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Katika baadhi ya maeneo, familia kadhaa zimekuwa zikisita kuwapeleka wagonjwa hospitalini kutokana na hofu, taarifa potofu au kutokuwa na imani ya mfumo wa afya. Kutokana na hiyo, baadhi ya wagonjwa hufariki bila kufikishwa katika vituo vya afya, jambo linaloongeza hatari ya kuenea kwa ugonjwa huo hatari. Ripoti zinaonyesha kuwa katika siku za moja pekee visa 8 vya watu vinavyoshukiwa kuwa vya Ebola vilipotiwa nje ya mfumo rasmi wa afya. Kwa sababu hiyo, wahudumu wa afya hawafanyi kazi ya kuwatibu wagonjwa pekee, bali pia wanapaswa kuelimisha jamii, kujenga imani ya wananchi na kuhamasisha kwa ushirikiano na mamlaka za afya. Serikali inaamini kuwa kuongezwa kwa posho kutawasaidia kuendelea na jukumu hilo muhimu katika kipindi hiki kigumu. Ziara waziri Roger Kamba mjini Bunia ni ya tatu kufanywa na kiongozi wa serikali ndani ya kipindi cha mwezi mmoja tangu mlipuko huo kutangazwa. Serikali inasema hatua inaongeza posho ni sehemu ya mkakati mpana wa kuboresha mfumo wa kukabiliana na Ebola kwa kushirikisha mamlaka za mkoa, washirika wa maendeleo na viongozi wa kijamii. Sasa macho ya wananchi wa Ituri yanaelekezwa katika utekelezaji wa ahadi huo. Wengi wanatarajia kuwa ongezeko la posho litaambatana pia na kuimarishwa kwa vifaa tiba, usafiri wa wagonjwa na mazingira ya kazi ili kwa wahudumu wa afya waweze kutekeleza majukumu yao kwa usalama na ufanisi zaidi katika vita dhidi ya Ebola. Na ni kupitia hapo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya mchana leo kupitia Kivu News Info, ikiwa tarehe 19 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Na endelea kujuza tu kwamba kila siku Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya kuondoka ningekuomba na kusiku kitu kimoja. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa wengine unasema kujabone kwa vile vile na kupartager kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari fanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazungumzo yetu kila siku kisha tunakuletea habari zenye kuaminika tena kwa muda mwafaka. Hivyo basi tuendelea kutuandikia na ukatujuza na tusikilize kwa sehemu gani, naomba ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Langu jina mimi ni Teluge Longa, sina la ziada ila tuache endelee kutakia mchana mwema wenye amani na mafanikio tele katika shughuli zako za kila siku. Na ni kwa tukutane jioni kwenye matangazo yetu mengine kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi baki salama, bye bye na chao, mchana mwema na uwe na amani. Skrini zetu zinaweza kuunganisha au kugawa. Leo hii taarifa nyingi husambaa bila kuthibitishwa kwenye mitandao ya kijamii. Uvumi, habari za uongo na maneno ya chuki vinaharibu uaminifu na kudhoofisha jamii zetu. Kabla ya kushiriki, jiulize swali rahisi: je, taarifa hii ni ya ukweli?
Tuthibitishe vyanzo, tukatae upotoshaji, tuseme hapana kwa taarifa za uongo. Skrini zetu zinapaswa kuwa madaraja na si silaha. Kivu News Info inakuita kuwa na uwajibikaji wa kidijitali. Pamoja tuchague umoja, ukweli na amani. Ujumbe huu umetolewa na kuzanishwa na Wizara ya Ulaya ya Mambo ya Nje kwa kushirikiana na Search for Common Grounds.